Nchini hii leo, baadhi ya shule zilizofaa kufunguliwa leo hazijafunguliwa, huku walimu wakijitokeza barabarani maeneo kadhaa kufanya maandamano ya amani kushinikiza serikali kutimiza baadhi ya masuala yaliyo kwenye mkataba wao, ikiwemo kuajiriwa kwa walimu wa JSS katika mkataba wa kudumu na wa pensheni. Mwanahabari wetu Kenge Shuhi na taarifa hiyo kutoka Nakuru. Naam, tuko hapa katika jiji la Nakuru ambapo walimu wa sekondari na sekondari msingi wameanza rasmi mgomo wao, wakiwa na malilio kwa serikali kuhusu baadhi ya yale makubaliano walikuwa wamewekeana katika mkataba wa mwaka wa 2016 hadi mwaka huu. Na hapa nilipo niko na viongozi wa muungano wa walimu hawa, waweza kutueleza kwamba ni sababu zipi ambazo zimefanya wakajitokeza siku ya leo ili kushinikiza serikali kuhakikisha kwamba imetii zile shinikizo zao. Hapa niko na David Macharia ambaye ni katibu wa tawi la Nakuru, ambaye pengine unaweza ukatueleza ni sababu zipi zimewaleta hapa siku ya leo. Jina ni Gitao Duncan Macharia, executive secretary KUPPET Nakuru branch. Walimu wa Nakuru County wamekuja kwa kauli moja kuitikia mwito ambao National Governing Council through the secretary general, kwa ile notice ambayo ilipeanwa siku saba zilizopita kwamba kutakuwa na mgomo. Tumekuja hapa kusema kwamba walimu katika shule zote 420 na zile shule za JSS karibu 900 wameweka silaha zao za kazi chini kwa sababu wa serikali imekataa kuitikia zile 9-point agendas ambazo zilikuwa hapa. Tumesema kwamba tunachukua nafasi hii kushukuru kesha na walimu wote kwa kuweka kazi chini na kutoenda shuleni na kuhakikisha kwamba tume withdraw labor. Yale mambo ambayo tumekuwa naye, moja imekuwa kwamba ile CBA ya 2021-2025, ile addendum ambayo iliwekewa saini mwaka jana kwamba kulikuwa na house allowance na kulikuwa na 10% ambao wafanyakazi walipewa, haijakuwa implemented katika second phase ya 2024 July. Na ndio tumekuja hapa kusema kwamba serikali implement CBA 2021-2025 fully. Number 2, ile serikali ya Kenya Kwanza katika ile education charter walisema mambo ya interns. Tunataka kuelezea kwamba code of regulation ya walimu imekataa mambo ya internship. Mwalimu anaajiriwa tu kwa contract na pia kwa PNP. Kwa hivyo tunasema walimu wa JSS wote wakue confirmed, wakue permanent and pensionable. Tuseme permanent and pensionable. Namba ya 3, tunaambia serikali kwamba Teacher Service Commission na Wakenya wote wajue imekuwa ikikutukata pesa ile inaitwa third party deduction. Hii ni pesa ya loans ambao walimu wamekuwa kikatwa, lakini Teacher Service Commission hairemit kwa wakati. Walimu wamewekwa katika CRB na tunasema kwamba hiyo ni hujuma, na ndio tumeenda mgomo kuanzia leo. Namba 4, tumekuja sababu ya medical cover. Ile walimu 2015 walipoteza medical allowance ikaenda kwa medical cover. Hiyo medical cover inaitwa TSC Minet. Na baada ya hapo walimu wamekuwa kitumika kama makarani wa ile insurance. Walimu wamekuwa wakipiga simu ili wapate matibabu. Walimu wamekuwa kienda hospitali hawapati dawa. Kwa hivyo kwa hiyo sababu kwamba tupati matibabu na tuko na insurance ambayo imenyimwa pesa na serikali. Katika mwaka huu serikali imepunguza pesa za medical cover ya walimu kutoka bilioni 23 hadi bilioni 13. Kwa hivyo bilioni 10 imepotea na ndio walimu wanakosa matibabu. Kwa hiyo sababu ya medical cover na pesa kupotea, basi wame walimu hatakuwa kazi kuanzia leo mpaka hiyo pesa iweze kuwekwa pale. Ya 5 ni ya 5. Kunajua kwamba kunakuwa na CBA 2025 to 2029. Labor Relation Act 207 inasema open negotiation ianze mwaka moja kabla implementation ya CBA. Saa hizi tuko mwezi wa 8. CBA inafaa ianze Januari, already tumechelewa kwa miezi 8. Kwa hivyo tunaona kwamba Teacher Service Commission inafanya hujuma katika mambo ya CBA ya walimu, ambayo inafaa ikuwe negotiation ianze moving forward. Ingine ambayo imekuwa kero kabisa ni pesa ya co-curricular activities. Walimu wamekuwa wakifanya kazi katika michezo, drama, KSF na music, lakini wapati malipo. East Africa Games ilisha jana, walimu wajapewa pesa ya nationals, hawakupewa ile term 1 ya Machakos, hawajapewa pesa ya ile ya last year pale upande wa Naivasha. Kwa hivyo tunasema kwamba pesa ya co-curricular activity irudi kwa kesha na shule kama vile ilikuwa before 2018. Hiyo sababu moja inatosha kwamba
tuko mgomo kuanzia leo moving forward. Asante sana. Kwa sasa tujiunge na mwenyekiti wa tawi hili atueleze kuna hili swala la walimu wa sekondari msingi. Pesa waziri anasema kwamba hakuna pesa, wabunge wanasema iko pesa. Pengine msimamo wenu kama muungano wa walimu ni upi? Sisi tunashangaa sana tunapomuona waziri Badi akisema kwamba hakuna pesa. Juzi kabla ingia kwa serikali alisema pesa ni nyingi zinatiririka tiriri. Lakini sasa ameanza kusema tena pesa haziko. Sasa tunashuku. Wakati kabla haingie pesa ilikuwa nyingi. Sasa ameingia ndani ya serikali pesa imeisha. Pesa imeenda wapi? Wabunge wamesema pesa iko. Amepeleka wapi hizo pesa? Kwa hivyo sisi tunamwambia kule ambako amepeleka pesa baada ya kuingia kwa serikali azitoe a confirm and the JSS teachers now compensate now convert them to permanent and pensionable time. Asante sana. Hayo ni maoni ya viongozi wa walimu hapa katika tawi la Nakuru la KUPPET. Na ni mgomo ambao umeanza rasmi siku ya leo. Baadhi ya shule zilifaa kuanza masomo rasmi siku ya leo lakini hazijaweza kufunguliwa, na tutaweza kuwa tukiendelea kuangazia kama ifikapo Jumatano ambapo shule mingi zitakuwa zikitarajiwa kufunguliwa, zitaweza kufunguliwa ama serikali itaweza kutii matakwa ya muungano huu wa KUPPET. Kwako studioni. Shukran sana Gashuhi. Na muungano wa KUPPET tawi la